Mungu anawalani katika mazingira haya, alafu Simba inafanya nini? Inaondoka na ushindi. Kwa niko na hamu ile kutokana na zile figisu nilizoziona mchana. Ziliniumiza. Kwa hiyo baadaye kuja kupoteza, roho iliniuma sana, alafu kupoteza kwake sasa. Bora ingekuwa wamepoteza kawaida yani ile moja bila au ngapi unajua ile. Kwenye mazingira yale mpaka kufika kwenye makere yani ile ntititi ile inaitwa ile wongo. Yani shika shika. Na hata kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia jana kwa mkia leo, mara nyingi Simba anapofungwa kumekuwa kuna ile kebei Simba fulani anatembea hayupo. Hata mashabiki wengi hawakuwa na yani manake katika ile kutamba haikuwa ile kutamba kwa kupitiliza kwa sababu waliona mpira ulikuwa mkubwa sana. Haikuwa ile kebei kwamba vile mmeshatoka. Tumeona hazikuwa nyingi jana zile kebei za kabisa hata ukiangalia pongezi nyingi kwanza zimeenda kwa ule ukuta ule. Ukuta wa Simba jana kila mtu alisema huu ndio ukuta kiukweli. Inonga pale lakini ndugu yangu Swaiba yangu Onyango wamefanya makubwa sana. Kiukweli wamefanya vizuri sana. Kikubwa mno. Wameupiga na wametupigania sisi. Wamepigana kiume, yani wamepoteza kwa nguvu kubwa, sio wamepoteza kinani kiepesi eh. Yani wamepoteza kwa nguvu kubwa sana. Yule alopiga penalty ya kwanza kabisa akakosa, nikamuuliza Mwijaku umesema yule anaitwa nani? Jonas Mkude. Sasa mimi nilijisikia vibaya pale kile nikajiuliza kama mimi najisikia vibaya. Yule bwana anajisikia. Yule wa pili sasa. Afu yule kipo wa ile timu Orlando. Akanamwambia maana kipa anaongea huko anacheza. Alikuwa anamwambia Kapombe. Ni wewe yule wa Kapombe ndio yule wa pili alikuwa anampenda kwa tatu. Yule wa pili alio nakupiga akapata. Wa pili Kapombe. Wa tatu Inonga ndo kaja kakosa. Yeye Shumali alipokuwa anakwenda yule bwana said scream number. Wakati anaongea na yule wa pili. Anamwambia it's you again. Ambaye alimfunga. Alimfunga huku. Kwa hiyo Kapombe pale hakumjibu, akanyosha juu, akamwomba Mungu wake akamwambia kaa. Alivofunga. Alivomfunga akamwambia it's me. Shumali Ibrahim Rashid Kapombe. Alimwambia. Mimi ndio Shumali Ibrahim Rashid Kapombe. Mmoja kati ya moment ambao niliipenda sana. Kipa akanywa kama ameogea maji akambia wewe sikuwezi. Na katika wapigaji wa penalti ambao taifa linawategemea katika timu ya Taifa Stars nikwambie Kapombe Erasto Nyoni na Shomari Kapombe wawili yoyote yani ikitokea ndani ya taifa hili penalti inapigwa kwa Taifa Stars wote wachezaji wanakapimenia kama Kapombe yupo na Erasto nendeni kapigeni. Kwa hiyo Mkude haaminiki sana. Ingetoka sasa kama kamwanza ingetoka kwa jana Pablo kwanza alifanya kitu kimoja. You guys, are you having confidence? Mna confidence? Kama na confidence kidole, afu mimi ndio nitakuja kuchagua. Kwa wachezaji pale walikuwa na hari. Unajua pia hata Mkude mpigaji mzuri lakini Mkude alikuwa na hari kubwa. Alikuwa na confidence kupitiliza. Unajua penalty inataka uwe na confidence kupitiliza. Mfikiri wewe ukagolini ni binadamu. Ubaya penalty wewe unaipiga na unaona mbali. Ndiyo. Kipa lokaa anaona goli kubwa. Sawa. Kwa hiyo lazima Mkude limchanganya confidence. Hata Inonga, mimi Inonga kata naenda nilikuwa na mtu Peter huyu nilikuwa namwambia Inonga atapiga juu lazima kwa sababu ni beki, ule beki kuwapa penalty za mwanzo ni vibaya. Mabeki kaanza kupiga juu kwa sababu wao wanabutua sana ndio maana ndio penalty imeenda kugonga mwamba lakini ule ingekuwa chini kidogo tu maki alikuwa kipa kashapotea yuko upande ule ndio tatizo la mabeki ndio ingekuwa ndio hivyo imebaki historia sema ule kipa ana dharau na tufunga bani mwisho kipa ana dharau yule jamaa ngewe ujaangalia mpira maono gani ile kaka anazungumza anacheza anafanya mwenye kipindi mda ule lakini yote kwa yote pia tumpongeze sana Aisha Manura kwa kweli Aisha ana nani anastahili pongezi kwa sababu niliona alivogongana na ule striker wa Orlando Pirates aliumia mguu wa kulia ndio maana akawa na baada ya pale alipiga kushoto mpaka mpira unakwisha ujenelewa gani na aliokuwa penalty moja kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alijitoa mtu ambaye kule anaonekana kabisa alikuwa na hali ya kupambana mpaka dakika mwisho wakati usina unasema wewe unajisikia hali mbaya kama mdau wa mpira waulize mashabiki wa Man U kwa sababu nafikiri mashabiki wa Man U ndio watakuwa na hali mbaya kuliko huyo yani, aliyokuwa nayo sasa shabiki wa Man U alafu shabiki wa Simba alafu wiki iliyopita the way kupost kibonzo cha Arsenal mshaelewa alafu Arsenal ipo kwenye momentum nzuri ya 4-3 alafu Simba nayo inafungwa shabiki wa Man U lazima ujisikie vibaya sidhani kama utamka na hilo usta limekuja baada ya umeona kile kibonzo cha beki wao Maguire. Huyu Maguire ni beki wa Manchester United. Huyu bwana alitumwa email kwamba nyumbani kwako umetegeshwa mabomu matatu. Na hii ilikuja ni baada ya Manchester kupoteza mechi ya Liverpool. Walikuwa wanamdanganya. Walifungwa, yani alitumia message ya vitisho na familia yake. Manchester walifunga goli 4 Osman Abdul na Liverpool. Kwa hiyo wadau mashabiki wa Manchester ambao wana hasira wale wakamwambia wewe ndio chanzo cha sisi kufunga goli nyingi hiyo.
Kwa hiyo tumeteja mabomu nyumbani kwako. Kwa hiyo mpaka polisi wakaenda wakachukua mbwa kunusa mabomu wale. Wakapeleka nyumbani uchunguzi na familia yake ikahamishwa na nini. Kwa hiyo mechi ya Arsenal ile bwana kupangwa. Mm. Wakafungwa tena. Kidogo kwa hiyo Ibonzo umetembea yeye picha yake imekapemeni kwa jamani mmejua kwa hiyo kwa mimi sio sababu. Sababu. Sababu.